Kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na wadau binafsi likiwemo shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa kwa maana ya UNDP linasimamia warsha hii ya wadau kutoka sekta ya uhifadhi wa wanyamapori kuhakikisha sasa ushirikishwaji wa jinsia ya kike katika ulinzi na usalama wa rasilimali hii ya wanyamapori ikiwemo masuala ya ujangili unazingatiwa kwa 100%. Katika kuhakikisha kuwa masuala ya kijinsia yanapewa uzito unaostahili katika kazi za kupambana na ujangili na biashara haramu ya nyara, na ili kuleta mapinduzi ya fikra kuhusu swala hili, wizara kwa kushirikiana na UNDP imeandaa mkakati wa kuimarisha masuala ya kijinsia kwa ajili ya mradi ili kuchangia katika kufikia mabadiliko haya kwa kuongeza uelewa wa masuala yanayohusiana na jinsia pamoja na kuwezesha usawa wa kijinsia katika kupambana na ujangili. UNDP katika familia ya Umoja wa Mataifa tunatumia sana approach ya human development katika kueleza kazi zetu. Sasa human development ndio human rights. Na kwa hiyo mambo ya agenda kwetu ni mambo ya msingi sana. Yapo hivyo kwa maana ya kwamba maendeleo ni ya watu wote wa jinsia zote, wanaume na wanawake. Lengo la mradi huu ni kusaidia juhudi za serikali za kupambana na ujangili na biashara haramu ya wanyamapori kwa kuimarisha masuala ya kisera na kisheria, hususan kupitia sheria na kanuni mbalimbali pamoja na mikakati ya kukabiliana na ujangili, kujenga uwezo wa kanda za kiikolojia za kupambana na ujangili, yani tasking and coordination groups, kuimarisha ushirikiano baina ya taasisi za uhifadhi na kuboresha ushiriki wa jamii katika uhifadhi na kuboresha maisha ya jamii ili kupunguza utegemezi wa rasilimali za wanyamapori. Wizara kama wizara ilishaona na taasisi zake ilishaona kwamba wanawake wanaweza na kwamba wanawake wengi wamepelekwa mavyoni kwenye vyuo kusoma masuala ya uhifadhi. Na ukitazama kwenye taasisi nyingi ambazo ziko Wizara ya Maliasili na Utalii, wakina mama wako mstari wa mbele. Ukifika kwenye kuprosecute cases, wakina mama wapo. Ukifika porini kwenye kupambana na majangili, wakina mama wapo. Ukikwenda kwenye angalia masuala mazima ya kuleta taarifa kwamba kuna sehemu ujangili unafanyika, wakina mama wapo. Sera ya wanyamapori imezungumza, ukiangalia pale, na naomba ni quote, the Wildlife Policy of Tanzania ina policy statement kwa wale ambao wana sera, mimi ninayo pale. The government of Tanzania will strive to promote gender equity in sustainable management, conservation and development of wildlife and wetland resources. Kwa hiyo utaona the guiding tool kubwa kabisa from the constitutional level katika sekta kwa maana ya wizara kuwa stand alone, lakini tukija zoom in katika sekta yetu ya wanyamapori, sera yetu ili tutaka tuanze kutekeleza mambo ya gender mainstreaming tangu ilipokuwa. Ni kweli kabisa wakina mama tunaweza pia kwenye hizo shoroba za kupambana na ujangili. Tuko tayari kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba rasilimali zetu ambazo zitatusaidia katika uchumi wetu na haki zetu kama wakina mama zinakuwa sahihi. Kwa hiyo ni kuhakikishia kwamba tuko tayari sio tu kwenye warsha, kwenye utekelezaji wa yale ambayo mkakati wetu wa utekelezaji yamewapa kipaumbele, tuko tayari kuyatekeleza. Hii ni Kadoshi TV, always on time.